La pia ya wazee na viongozi kutoka jamii mbili za Waorma na Wapokomo huko Tana River wamewataka wakaazi katika jamii hizo mbili kushirikiana katika ndoa ili kumaliza migogoro ya kikabila kila wakati. Wakizungumza katika kijiji cha Kilelengwani eneo bunge la Tana Delta ambapo waliongoza tambiko la kujitawadha damu ya nuksi ya machafuko ya hapo kale. Nataka kulima mbegu ya amani. Mimi najua watu wa Kilelengwani mnapendana sana. Hiyo fitina sijui imetoka wapi. Na hiyo fitina labda ni mtu anakuja tu kuplant hapa. Tunaomba tafadhali Wapokomo na Waorma mkae kwa amani kwa sababu yale matatizo ambayo kwa mmezungumza hapa. Mmesema hamna maji. Mheshimiwa ashawaambia atawaletea milioni 20 kuwavutia maji. Na mto uko pale anaweza kuvuta akaleta hapa. Wacha Kenya nzima ione, tunataka watu wa West Pokot, tunataka watu wa Turukana, tunataka watu wa Rift Valley waone Tana River imeonyesha mfano wa kujitafutia amani wenyewe bila serikali kujileta. Pesa za amani Tana River tunataka zituwekee nami, zituwekee sima, zituletee maji na zitufanyie kilimo, irrigation zetu zifufuliwe. Eneo bunge la Mandera Mashariki limeanza